بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد معاشر الحاضرين Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hii ni furaha Mwenyezi Mungu kutufikisha siku kama ya leo Jumatatu, ambayo hatujui tutaweza tena kuifikia Jumatatu ya kumi la kwanza la Ramadhani. Maana leo ndo twaliaga kumi la kwanza. Lakini suala si kumi la kwanza la tuaga sisi, ni sisi twaliaga kumi la kwanza. Sababu kumi la kwanza litakuja tena mwakani. Lakini je, mimi na wewe tutakuweko mwakani? Kwa hiyo suala kubwa ambao kwamba tunataka tusimame tujiulize, ya laita shi'ri manil maqbulu minna fanuhanni. E neno langu, natamani nimjue katika hili kumi la kwanza Mwenyezi Mungu amemtakabalia amali zake, tum congratulation, tumpongeze, tumwambie mabruk. Wa ya laita shi'ri manil maturudu fanuazih. Ni yupi yule ambaye kwamba yeye hakutakabaliwa? Ni yupi yule ambaye kwamba yeye hakujirehemu akarehemewa? Huyo ndo astahiki kutaziwa. Wakati tulipoanza Ramadhani, tulikisema Ramadhani imeanza. Sasa twasema Ramadhani yamalizika. Na kila mmoja alijua Ramadhani itamalizika. Lakini suala ni kweli wewe utainua mikono muhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala useme alhamdulillah, na shukuru Ramadhani hini nimejitahidi kushinda Ramadhani zilizopita. Angalia wakati tulipokuwa tuelezewa kwamba awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar, tulikiona kwamba kutakuja kumi ambalo kwamba laitwa la maghfira. Sasa waishi kwenye kumi la rahma. Tuliwahi kuelezea kwa nini mpangilio kama hunu. Maana wengine hutaradhi wakasema haiwezekani ati kumi la kwanza la rehma, kumi la pili maghfira, kumi la tatu itqun minan nar. Lakini suala ilikuwa yeye aulize, kwa nini, kuna hikma gani ikawa mwanzo ni rehma, kisha ni maghfira, kisha ni itqun minan nar? Unajua kwa nini? Kwa nini mwanzo iwe ndio rehma? Sababu man la yarham la yurham. Asojisikitikia hasikitikiwi. Lazima ujirehemu ili upate maghfira. Kweli wewe ukawa utafanya utakayo, utafanya upendayo, sio yatakiwayo, sio yapendwayo, je, wewe wastahiki kurehemewa? Je, wewe wastahiki kusamehewa? Kwa hiyo lazima ujisikitikie ili iwe ndio sababu ya kule kujisikia
upate maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huwezi kuyapata maghfira ikiwa wewe hukujisikitikia katika kumi la kujisikitikia. Kwa hiyo wajikaza zaidi, wafanya bidii zaidi ili ufikie sehemu ambayo kwamba ni muhimu, nayo ni sehemu ya nini? Ya maghfira. Kwa hiyo maghfira huwezi kuyapata ikiwa wewe mwenyewe hukuwahi kujisikitikia nafsi yako ukajiepusha na yale ambayo kwamba hayatakiwi. Hukuisikitikia nafsi yako ukashikamana na yale mambo ambayo kwamba yatakiwa kwa kuzidisha. Na tahadhari, leo ndio kumi la mwisho. Leo ndio siku ya mwisho katika kumi la rahma. Wanuilia nini katika yale ambayo kwamba umejirehemu wewe? Sikujirehemu Kiswahili. Waswahili henda katika mabaya akakwambia ah, ate tujirehemu leo kidogo. Mtu ujirehemu kwa mabaya, mtu ujirehemu kwa maasiya, huko ni kujiadhibu, huko sikujirehemu. Ma adhallati nufusu illa bi maasiyati Allah wa ma a'azzati nufusu illa bi ta'ati Allah. Wallahi hakuna jambo la udhalilifu kama kumuasi Mwenyezi Mungu. Na yule yote atakayekuwa yeye wa muasi Mwenyezi Mungu akaona yuwafanya jambo la maana, wallahi huyo ndo amefanya jambo alastahiki udhalilifu. Na yule ambaye kwamba amefanya taa, huyo ndo amefanya jambo la izza, jambo la utukufu, jambo muhimu, jambo ambalo kwamba atakwenda kulihimidi siku ya kiyama. Kwa hiyo kujirehemu ni kupatikana kila sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipenda uweko sehemu kama hiyo. Na kujiepusha kila sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hataki upatikane sehemu kama hiyo. Je, wewe umekurubia zaidi na swala? Umerehemu nafsi yako mpaka nafsi yako imekuwa yafurahia, yapenda, yapumbaa kuhisi kwamba uko ndani ya swala? Umeonda tamu ya swala katika makumi haya, siku kumi wewe hukuata swala. Lakini jiulize, je, istintaj, istithmar, umebenefit na kitu gani katika hizi siku kumi wewe? Haiwezekani taa ya Mwenyezi Mungu iwe namna hii ni tu wewe. Kila leo wewe wafanya ibada na bado umebaki ni yule yule. Hakuna changing yoyote. Tusishindwe na watu wa dunia. Watakao dunia hawakubaliani. Wakifanya jambo siku zote liwe ni hilo hilo hatosheki. Hutaka kuwa ajione ame improve. Kama income yake ilikuwa iwatia 100,000 per day, sasa iwe 150 per day. Kwa nini wewe wafanya ile ile kwa namna ile ile siku zote? Kwa nini usiwe kuna kuendelea mbele? Kwa nini isiwe kuna kuona raha? Kwa nini kuwe hakuna kusikia ladha? Kwa nini kuwe hakuna kupumbaa? Tatizo liko kwenye taa au liko kwa mwenye kufanya taa? Je, umehisi raha kuepuka maasiya kwa muda wa siku kumi? Ulikuwa una takalid, ulikuwa una ada, ulikuwa una mambo umeyazoea. Mambo kama haya pengine ilikuwa hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeepuka kwa muda wa siku kumi. Je, umeona itminani kwa kuepuka sehemu kama hizi? Kutulia, kupumbaa, kufurahi, kuburudika. Hapa ndipo hupimwa imani. Imani huzidi na kupungua. Wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imana. Mwenyezi Mungu hakusema bure. Haiwezekani Mwenyezi Mungu kutueleza kwamba kuna watu wakisikia Qur'ani huwazidisha imani. Wewe umesikia aya ngapi katika mwezi kama hunu? Je, umezidisha percentage ngapi?
Mwenyezi Mungu atuambia kwamba akisikia tu tuliyat alaihim ayatuna, wakisomewa, wewe umesoma mwenyewe, umejizidishia percentage ngapi katika imani kwa kuisoma Qur'ani? Au wewe siye ule ambaye kwamba aloelezwa na Mwenyezi Mungu kwamba akisikia Qur'ani huzidiwa na imani? Yataka ulie, ukiona wewe siku baada ya siku waisoma Qur'ani na bado huzidishi, haikuzidishi imani ile Qur'ani uisomayo. Yataka uhuzunike, yataka usikitike, ukose raha, ukiulizwa kwa nini? Una tatizo gani useme tatizo langu nasikitika. Kila leo mimi naisoma Qur'ani lakini sijaona mabadiliko yote mimi kubadilishwa na Qur'ani. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia kwamba yawabadilisha watu, yawazidisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoisifu Qur'ani alisema ni kitabu hunyanyua watu, yarfa'u Allahu bihi aqwaman wa yadha'u bihi akharin. Kuna watu Mungu huwanyanyua kwa Qur'ani na kuna watu Mwenyezi Mungu huwateremsha na akawatweza kwa Qur'ani, sababu hawakuipa Qur'ani haki yake. Siku kumi wewe wafuturisha, siku kumi wewe wafungulisha watu mwadhini, siku kumi wewe watoa sadaka. Je, umeonda ladhatul infaq, wafurahia kwa kule kutoa kwako, kwamba Allah ameniafikia mimi, Allah amenisahilishia mimi? Ni wangapi wenye nacho hawakutoa? Ni wangapi wenye uweza hawakuafikiwa kufanya uliyofanya wewe? Je, kwa kuwa wewe ni hodari wa kupangilia? La wallah, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Lakini suala, umehisi nini? Umejihisi kwamba wewe ndio bora? Bado haijafanya kazi sadaka kwako wewe, lakini ukahisi kwamba wewe ndio adhila, ni mnyonge, wahitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakabalie. Angalia waliokuwa kabla yetu sisi, walikifanya makubwa, lakini kisha wakimwambia la nuridu minkum jazaan wala shukura. Umenasihi siku kumi wewe wanasihi, je, wewe kwa yale unayonasihi wenzako wayafanya? Au wewe watoa tu ni nasaha kuelezea watu, wewe mwenyewe uko mbali nayo? Kwa hiyo ni suala kila mmoja atakayesimamishie nafsi yake, madha janaita fi asharati ayyam, umevuna nini katika siku kumi? Kuna watu Mwenyezi Mungu yuwachagua, je, wewe umekuwa kwenye selected au wewe hutaki kuingia kwenye selection ya Allah? Si muhimu kwako wewe? Haina umuhimu? Hutaki kutaguliwa na yeye? Wallahi lau ukajua ladha wanaoipata wale ambao kwamba wametaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau wakakhiarishwa starehe zote na vyeo vyote vya duniani, kwao waviona ni tafi, havina maana. Lakini miskini, yasikitisha, mpaka Ramadhani wewe wataka kutaguliwa na mwanadamu akuchague. Mpaka ndani ya Ramadhani, katika mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu huwachagua watu, wewe hamu yako mkuchaguliwa na kiumbe. Ila mataa, mpaka lini wewe utatambua kwamba kiumbe hatokufalia jambo, hana uwezo kunufaisha kwa lolote? Hakuna lenye kunufaisha wewe ila ikiwa fungamano lako na Allah ndio liko kubwa. Shikamana na yeye, hukukosa kitu. Na lau wakakushika wewe watu wa ardhi wote, lakini kawa uko mbali na Mwenyezi Mungu, umekosa kila kitu. Utakuja siku ya kiyama utamani ujikomboe na mkeo na watoto wako na marafiki zako, wa man fil ardi jamian thumma yunjihi. Kalla, Mwenyezi Mungu asema utake na watu wote waambie ya Rabbi, mimi
nataka unikomboe na adhabu ya moto, watukue hawa watu wote iwapo wataweza kusikiza, na haiwezekani kupata kusikilizwa na watu wote. Kwa nini ukimbilie radhi za watu? Kwa nini ukimbilie umuhimu kuwa na watu? Kimbilia kuwa na Allah. Kimbilia kuwa karibu na yeye. Ukisha kuwa karibu na yeye, khalas. Baba mfundisha mwanawe, amwambia mwanangu, ikiwa mtu yuwapiga watu na rasasi, wataka wewe ile rasasi yake isikupate, utafanya nini? Amwambia, nitajifita sinione. Akamwambia, sio suluhisho. Ukitaka kuokoka na rasasi ambao kwamba mtu ambao upiga watu rasasi, kuwa karibu na yeye, sababu rasasi zenda kule, wewe uko karibu na yeye, haziwezi kufikia. Kwa hiyo haya matatizo yaonao watu yawapatao, kwa wao wako mbali na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huwasukumia matatizo, lazima yafikie, lakini aliyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu hatomfikia matatizo. Kwa hiyo Waislamu hatutakiwi tuishi tu namna hini hini. Siku yapita baada ya siku, wewe kwako waiona ni sawa sawa. Lazima uwe na darsa maalumu umesoma katika zile siku. Siku 10 tumemaliza. Je, umekurubia zaidi akhira? Au ndio zaidi umeipenda dunia? Na sallallahu salama wa ta'ala afya. Kukurubia na akhira si miaka. Kukurubia kwa akhira ni matendo. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha. Akhira mpaka uifanyie. Kwenda utakwenda, utake usitake. Lakini kuwa wewe umejiandalia na akhira ni kuifanyia mambo ya kiakhira. Ama dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hata kama huitaki, hata kama huifanyii, wewe ukitaka tutaipata. Man arada al-ajilata ajjalna lahu. Wewe taka tu dunia utapata. Lakini akhira hakukwambia ataka ya akhira tutampa. Akasema wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha. Akhira lazima uifanyie kazi. Akhira akhira lazima uifanyie kazi. Bila kuifanyia kazi huwezi kuipata. Ama dunia Mungu amekuahidi, ukiitaka yeye atakupa tu. Man arada al-ajila ajjalna lahu. Ataka dunia tuampa tu. Ufanyie kazi usifanyie kazi, we kule kutaka tu moyo wako, Mungu ushakuandikia wewe ni mtu wa dunia. Subhanallah, angalia utoevu wa dunia. Yani mujarradi wa kutaka tu dunia ushaandikiwa. Lakini kutaka akhira huwezi kuandikiwa mpaka uwe utaonesha kwamba kweli wewe wataka. Keme, na mimi nataka kuwa na mitume, nataka. Fanya ya kutaka kuwa na mitume, shati uyafanye. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha. Akenda mwendo wa akhira. Mwendo wa akhira ni kushikamana na taa. Mwendo wa akhira ni kuatana na maasiya. Mwendo wa akhira ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Leo wengi wasahau kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ndio kitu muhimu. Yeye ataka kupata radhi ya kiongozi wake, rais wake, mbunge wake, gavana wake, mke wake, watoto wake. Akasahau kwamba kuna radhi ya waridhwanu minallahi akbar. Ukawa wewe kitu cha kwanza uliokiweka mbele ni radhi ya Mwenyezi Mungu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Taif kutarajia atapata nusra, ataokolewa, atakukubaliwa, atapokelewa. Matokeo
agharru subyanahum, walikwenda wakawashawishi mabarobaro. Na hii ndio sunnatul kaun, yoyote atakaye kuharibu mwanzo anaenda kuwashawishi mabarobaro. Barobaro imekuwa ndio bidhaa ya kuharibiwa, bidhaa ya kuharibu. Leo wewe angalie mtu akitaka siasa, sijui nini, kitu cha kwanza wakimbilia barobaro, kujua kwamba barobaro yeye wewe mzengelela kumhamasisha, basi yeye hata kuangalia ni sawa si sawa. Barobaro akaenda kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mawe, badala wao wampokee kwa uzuri, wamsikilize. Na leo angalia mabarobaro, barobaro wengi leo badala kuwa waingie kwenye kupata taalimi ya dini yao, ndio wako mabarabarani Ramadhani nzima hii. Wanasiasa wamewateka, hawataki kumjua Mola wao, na wao wakadanganyika kwa lugha walioambiwa kwamba siasa yako ndio maisha yako, taa yako ndio maisha yako. Siasa haitokufaa, wallahi haitokufaa siasa wala mwanasiasa, utajuta. Ni wengi watakwenda kujuta siku ya kiyama, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Natamani kama hakuwa kiongozi wangu, natamani kama sikumsikiliza, natamani kama sikumfuata. Usitamani, amua kuanzia sasa. Hakuna kiongozi ambaye kwamba wastahiki kumfuata kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi mwingine yoyote asofuata muongozo wa Mtume, wallahi itakuwa ni hasara kwako wewe. Ni wengi watakwenda kusema ya hasrata ala ma farattu fi jambillah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitwambia la takun imma, sifuate tu wewe, wimbi liko huku, wewe fuata, angalia haki iko wapi. Angalia haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoitaja haki alimwambia Mtume wa qul ya al-haqu. Baadaye kulikuwa na vita, wazahaka al-batil. Kwa nini? Sababu ada siku zote innal batila kana zahuka, hakuna batili itakayokubaki. Haki ni ile ile, na mwenye haki abaki kwa sababu ni haki, na batili itaondoka kwa sababu ni batili. Bakia wewe na haki. Ramadhani watoto wawatisha, si watoto tu, wanawake hawana nafasi hata ya kusoma Qur'ani, wako mabarabarani. Hali ya kusikitisha, hali ya kuhuzunisha, haya imekosekana. Mwanamke Ramadhani ilikuwa hatoki ila kwa ajili ya kwenda kuswali tarawih. Leo mwanamke yuatoka kwa ajili ya siasa. Na ni wake zetu, ni mabinti zetu, kwa kutafuta lipi? Lipi? Lipi la muhimu? Lipi zuri? Lipi lenye natija? Yupi alofaulu kwa ajili ya siasa? Alofaulu amefaulu kwa ajili ya kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shikamane na mtu yoyote ikiwa kufungamano lake halina alaka na Mwenyezi Mungu, hoyo ndio alofeli. Mwenyezi Mungu ameweka wazi katika Qur'ani, atuambia faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Ikiwa wewe waishi duniani bado uko ndani ya dunia, mambo yako, miondoko yako, mazungumzo yako, tangamano lako la motoni, kweli wewe wastahiki kuambia umefaulu? Wewe wastahiki kuambia umefaulu wewe? Alofaulu ni yule aepukao ma harama Allah. Alofaulu ni yule apatikanapo katika sehemu ambayo kwamba aipenda Mwenyezi Mungu. Wewe na msikiti mna vita, huingii ila labda kwa kusalia janaeza, kisha waambia fulani amefaulu. Hoyo astahiki kuambia amefaulu? Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita wa ma lidhalimina min ansar. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atangaza kwambia wewe ishi utakavyoishi, lakini ukiishi wadhulumu watu hutopata mwenye kukusaidia. Mwenyezi Mungu ashakwambia hakuna mwenye kukusaidia. Sikitisha, hali ya kuhuzunisha, hali ya kuliza.
Ukona watu badala wawe husuto wakipeleka miskitini, watu hutolewa miskitini wakitiwa mandiani, watu hutolewa miskitini wakatiwa mabarabarani. Na tungojee kumi la mwisho. Wenyewe kwambia ndio siasa imepamba, ndio toa imepamba. Usigurike, tafuta rahma. Hukuipata rahma, lia asa Mwenyezi Mungu akupe maghfira. Na usipopata maghfira, fa kaifa tu'ta rakabataka minan nar? Ikiwa wewe hukupata maghfira, kweli shingo yako itatahuri na moto? Shingo na moto huwa tahuri yule ambaye kwamba amepata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Vipi utapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na wewe hupatikani sehemu ambapo Mwenyezi Mungu yogawanya msamaha wake? Ni kweli kama mtu hugawanya bahasha. Kaambiwa bana ulipata bahasha? Ya nani? Fulani alikigawanya. Wapi? Mahala fulani. Ah, mimi sikwenda. Mtu atashangaa kwamba hukupata bahasha maadamu hukwenda? Mtu atashangaa. Seme leo ulikuwa kugawanywa bahasha TSS. Saa ngapi adhuri? Ah, mimi nilikuwa shibu. Ah, sasa umeona ulikuwa kwa TSS. Lakini mwingine muulize, nilikuweko mimi adhuri TSS? Hukupata bahasha? Ah, sikupata. Itakuwa darasa hilo. Kwa nini wenzako wamepata wewe hukupata? Sasa wewe Ramadhani Mwenyezi Mungu huwarehemu watu, kwa nini wewe usirehemewe? Ramadhani Mwenyezi Mungu huwasamehe watu, kwa nini wewe usisamehewe? Ramadhani Mwenyezi Mungu huwata shingo zao na moto wakawa hawa siwa kuingia tena motoni, khalas, kwa nini wewe usiatwe? Ulikuweko wewe msikitini, mbona hukupewa? Question mark. Jibu nalo mwenyewe. Ulikuwa umelala? La. Mwenye kutoa hakukuona? La, amekuona. Kwa nini asikupe? Kwa nini? Sababu hukujieka kwa namna ambayo kwamba yakubalika wewe upewe. Haiwezekani uende kama wanaofaa kupewa na usipewe. Sababu zimekusudiwa nyimu lokuja, au sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuweka haya akasema mimi watu fulani sitaki, ni wewe wakataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kitambo, wala yahliku fillahi illa halik. Kwa Mwenyezi Mungu angamiao ni ametaka mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu milango ya rahma ameifungua kwa kila namna. Hakuna anaoangamia ila kwa kutaka mwenyewe. Wewe umetaka, wewe umepangilia, wewe umekubali. Na ndio akatangaza katika Qur'ani kutuambia man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alaiha. Ye Mwenyezi Mungu tabia yake nini? Wa ma rabbuka bidhallamin lilabid. Allah, Allah, Allah. Ni wewe mwenyewe umejichagulia. Ukifanya hufanyi mtu, wajifanyia mwenyewe. Ukifanya humfanyi mtu, mema wajifanyia mwenyewe, mabaya wajifanyia mwenyewe. Angalia, chagua ni jambo gani utajichagulia. Usiende ukajuta, usiende ukalia, ukasema sikupata mwenye kuniokoa. Utaambiwa alam yatikum nadhir. Suala ili tutaulizwa kila mmoja. Jawabu, qalu bala qad jaana nadhir. Alikuja mwenye kutuelezea. Tulikiambiwa madarasani, tulikiambiwa msikitini, tulikiambiwa kwenye khutba, tulikiambiwa kwenye maredio. Qad jaana nadhir. Alikuja mwenye kutolea mawaidha. Natija fakadhabna. Tukakanusha. He? Baada kukanusha, wa kulna ma nazala Allahu min shay. Mwenyezi Mungu hajaleta hizi habari zao tu ama shekhe. Ate bwana, watu angalie bwana. Wao hawataki na sisi atakitupate. Wao hawakupata na sisi atakipateni. Lakini mujue. Mtu asende akasema hakuambiwa. Na hakuna atakayekusema hakuambiwa. Na Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'ani, awalam nu'ammirukum ma yatadhakaru man tadhakara wa ja'akumun nadhir.
Utasema fakadhabna wa kulna ma nazala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Kisha hapo urudi tena uanze kusikitika, waqalu, waona sasa uhakika wa mambo haya, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Sema waqalu law kunna nasma'u au naqilu, lau tungekuwa twayasikia ile tuambiwayo au twayatia akilini. Kwani alikuwa hamna akili? Kwani alikuwa hamusikii? Lakini mkiona mapotezewa time, mkiona haya ndio mazuri, huku ndiko kupata, huku ndiko kufaulu, lakini wallah utakwenda kusema lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim. Natija itakuwa ni hiyo sasa mwisho, akakubali makosa yao. Lakini afalie nini? Falie nini? Umeshakubali. Ni wengi leo pale kikoani wasema ya jamaa, Ramadhani, Ramadhani ipatilizeni. Sisi hatukuipatiliza itakiwavo. Leo twajuta, leo twasikitika, leo twahuzunika, leo twatamani tupewe saa moja katika Ramadhani tuifanyie haki, tuifanyie ibada kisawa sawa. Mimi na wewe bado tuna nafasi. Mimi na wewe bado tuna nafasi. Tusingojee tukenda tukawekwa pale tukawa tutataka kutoa wasia na hufai tena wasia. Tusingojee tukenda kuwekwa pale tukawa tutatamani na sisi kupatiliza, haifali tena kutamani. Fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sikia, sikia, al-kabir yaiduka bil kabir, Mungu mkubwa akwambia malipo makubwa. Utakiwe malipo makubwa? Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, wale ambao kwamba watamuogopa Mwenyezi Mungu wakiwa sehemu wao peke yao, au watamuogopa Mwenyezi Mungu kwa mambo ya ghaibu alokuahidi. Akakwambia ukimtii mtumi utapata pepo, ukimkhalifu mtumi utapata moto. Kweli wewe waweza kuyamini haya? Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfira. Kitu cha kwanza watapata msamaha. Huwezi kupata chochote aloagiza Mwenyezi Mungu bila kupitia kwenye msamaha. Bila ya msamaha huwezi kupata chochote. Lazima upate msamaha ndio upate utakachokupewa. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kuna watu siku ya kiyama watauliza, ya Rabb, mbona sisi hatukuhesabiwa? Kwa nini watu wamehesabiwa na tulikiambiwa kwamba kuna kuhesabiwa, lakini tunaona sisi hatukuhesabiwa? Asema majua kwa nini sikuhesabu? Sababu nyinyi mlikiwasamehe watu bila kuwao kuwataka msamaha, na mimi sipendi kushindwa. Mwenyezi Mungu awaambia, ikiwa nyinyi mmewasamehe waja wangu bila wale waja kuwaombea msamaha, ilitosha na mimi niwasamehe bila nyinyi kuniomba msamaha. Kwa hiyo si maana kwamba nyinyi mmepata daraja hili kwa jambo lolote, ila kwamba nyinyi mlisamehe na mimi nikawasamehe, mkawa nyinyi msihisabiwe. Alia ndo hao ukasikia yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Kuna watu wataingia peponi hata ule Ridwan mshika funguo za pepo atashangaa akiona watu fufuliwa, watu wako fi arasati alqiyama, viwanja vya kiyama, aone watu huisabiwa kule. Hawa ni vipi? Awaulize, hey, nyinyi ni vipi? Watu huisabiwa nyinyi mko huku? Watu wako kwenye hisabu? Sema hisabu, hisabu mwa hawajui wao. Watu wako kwenye hisabu viwanjani huko, watu pekeleka na mbio hapo, ndio hicho kiwanja alotwambia Mwenyezi Mungu ya uma ya firul mar'u ubaya. Hakuna na miti sasa kwamba utakula kona kuna nyumba, wewe ukimbia na yeye ukuona na wewe humuona. Angalia adhabu hiyo. Unajua afadhali ufukuzwe kuna kona hii kona hii, lakini wewe ufukuzwa huoni mwisho endako. Usemi ngaa kuna maana huna tamaa ya kuwa wewe utaweza kuepukika na mbio kama hizo. Hebu wewe niambia,
ufukuzwe na hayawani kwenye jangwa, le jangwa kila ukiliangalia, sutasema, aha, nichoke mimi au choke, lakini leo moja mawili. Angalau lakini kukua kuna mitimito, sema, we ukua tembea, ukua tafuta, kuna tamaa, kuna mti fulani, ukiupata, weza kufanya nini? Kuparamia, au ni maji, ujitose. Lakini, halas, kiwanda kimoja, Mwenyezi Mungu akuadhibu, ndugu kufukuza wewe, mke ukufukuza wewe, watoto ukufukuza wewe, majirani ukufukuza wewe, kila mmoja wewe umemdhulumu. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kuna wenye kukimbia, kuna wenye kujificha. Unani wewe? Ah, sitaki anione bwana. Kwa nini asikuone? Ah, duniani nilimdhulumu. Hakuna hiyo ni adhabu tosha, huna raha. Lakini kuna watu ya salamu, hata hawayajui kwamba kuna sehemu watu usimama wakakambizana. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, yauma la yukhzillahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a. Ona, kuna siku Mungu hawatowapa khizaya, hawatowapa kuogopa, hatowapa kujifita, hatowapa kujistiri. Wao wakishtuka tu wako peponi. Ridhwani anambia, wako kwenye mlango. Ridhwani anambia, jamanini, nendeni kwenye arasati al-qiyama, nendeni kwenye viwanja kule mkahesabiwe. Asema ahisabi wao ni mwenye madhambi. Sisi tuliingia duniani hatuna madhambi na tukatoka bila ya madhambi. Kwa nini tuhesabiwe? Kama tulivyoingia, tuliingia hatuna madhambi na ndivyo tulivyotoka. Mwanadamu wewe umeingia duniani huna lolote. Hukumkosea lolote. Kwa nini leo watoka? Kama alivyotuambia Ibn Abbas kwamba mwanadamu siku atakapokuwekwa kwenye kaburi, mwanadamu wewe siku utakapokuwekwa kwenye kaburi, ile kaburi kitu cha kwanza kaburi kukwambia, Ibn Adam, kharajta min at-turab, wewe umetoka kwenye mtanga, wa ma ma'aka dhunub, huna dhambi hata moja, wa utta ila turab wa kulluka dhunub, leo warudi mtangani na wewe mzima madhambi, huoni haya? Wewe umetoka hapa huna dhambi hata moja. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Tumetoka mtangani sisi, tumetoka mtangani, hatuna madhambi yoyote. Leo twarudi mtangani na mzima madhambi, huoni haya wewe mwanadamu? Na ardhi kila leo ujue ya mwalingani ya Mwenyezi Mungu, ambaye ya Rabbi, huyu mimi ulinitoa kwangu hana madhambi, leo amekuwa kukosea wewe, kwa nini usinipe ruhusa mimi nikammeza mara moja? Amwambia la, sio na haraka, atarudi hapo hapo kwako, simkimbilie, atakuja utampata kwa makini. Lakini wallah kila leo ardhi humlingani ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe ruhusa nimtwae huyu asivyokuwa na adabu na wewe, amekuwa na kiburi namna hii. Wala tamshi fil ardhi maraha, usitembee kwa kiburi. Ardhi la ungejua wewe namna gani ya kulingani ya mlingania Mwenyezi Mungu, apewe ruhusa tu ipasuke uingie. Lakini Mwenyezi Mungu amwambia, inna Allaha yumhil wala yuhmil. Mwenyezi Mungu hukupa muda lakini si kwa yuashindwa. Kwa hiyo ni kila mmoja katika sisi ajiulize, tumevuna kitu gani katika hizi siku kumi? Hujavuna. Haya masaa yalobakia mlilie Mwenyezi Mungu, yale mambo aliyowapa waja wake katika siku kumi na wewe akupe, na utie azma kwamba insha Allah Taala, ikiwa kumi lilopita sikufanya si sawa sawa, lakini makumi yalobaki insha Allah Taala natia azma kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwenye saa kama hii, kwenye wakati kama huu, insha Allah nitayapatiliza kwa namna yatakiwao. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna tibaa, wa arina al-batila batilan warzuqna tinaba, bi rahmatika ya rahmar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kama kuna suala, bismillah.